Yes, moja kati ya taarifa ambayo pengine inaweza kuwa ndio taarifa yangu ya mwisho kwa siku ya hii leo ni hii hapa, ambayo nitakujuza muda mfupi kuanzia sasa. Lakini kabla sijazungumza lolote, ningetamani kukuuliza jambo moja. Je, ni tayari umekwisha kujiunga na familia yetu ya kimichezo na burudani? Kama bado, pengine unaweza kuwa unajiuliza nawezaje kujiunga na familia hiyo. Cha kufanya ni kitu kidogo kweli kweli ambacho hakina gharama yoyote. Tazama chini ya video yako, kuna maneno yanayosomeka kama subscribe, ya bonyeze mara moja. Mara baada ya kufanya hivyo, kuna taarifa moja ya hakuna alama moja ya kengele itatokea, nayo utaibonyeza mara moja, na kwa kufanya hivyo tu moja kwa moja tukomekwisha kujisajili na kuwa mdau wetu wa karibu kabisa wa channel yako pendwa. Yes, kama ambavyo unafahamu, siku ya hapo jana wakati mkutano mkuu wa Young Africans ukiendelea pale Superdome Masaki, Young Africans walikuwa wakirusha matangazo ya mkutano ule moja kwa moja kupitia akaunti yao ya YouTube channel ya Yanga TV, ambapo zaidi ya watazamaji 10,000 walikuwa live wakiutazama mkutano ule. Sasa nilikuwa moja kati ya wadau ambao walikuwa wakifuatilia kwa karibu kabisa ajenda na taarifa mbalimbali za mkutano ule kupitia akaunti ya Yanga TV. Moja kati ya maswali ambayo yaliulizwa zaidi kutoka kwa watazamaji wa mkutano ule kupitia akaunti ya Yanga TV yalikuwa ni, walikuwa wanatamani kufahamu taarifa za muendelezo wa ujenzi wa Young Africans, ambapo tulijuzwa ya kwamba Young Africans wapo kwenye stage za mwisho kabisa za kuanza ujenzi wa uwanja wao pale maeneo ya Kariakoo Jangwani, lakini baadaye taarifa hizo zikapotea, kukawa hakuna muendelezo wa taarifa juu ya nini kinaendelea. Wanamichezo wengi hususan mashabiki wa Young Africans wanatamani kujua, je, ni nini kinaendelea? Na siku ya hapo jana pia, kabla ya kutamatika kwa mkutano ule, Young Africans kupitia rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said waliweka bayana juu ya nini kinaendelea, ambapo taarifa kutoka kwa rais wa Young Africans Engineer Hersi Said alitueleza ya kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinadidimiza ama vinawafanya washindwe kuendelea na ujenzi wa uwanja huo ni kwamba kuna baadhi ya hati za maeneo ya Young Africans zilikuwa zikisuasua, na alishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambayo ilikuwa bega kwa bega na Young Africans kiasi cha kwamba walifanikiwa kupata hati za maeneo yao matatu tofauti. Eneo la kwanza ni eneo la ujenzi wa uwanja ambalo lipo karibu na makao makuu ya Young Africans pale Jangwani, lakini pia kuna maeneo mengine mawili ambayo yalikuwa ni maeneo halali ya Young Africans lakini yalikuwa hayana hati. Hivi tunavyozungumza hivi sasa, tayari Young Africans wana hati za maeneo yao yote matatu, likiwemo eneo la Jangwani ambapo ndipo ujenzi wa uwanja mpya wa klabu hiyo unatarajiwa kufanyika. Hivyo basi, kama ambavyo tunafahamu, aliyeshinda kinyang'anyiro cha ujenzi wa uwanja huu alikuwa ni GSM. Sasa taarifa ambazo zimetolewa siku ya hapo jana mara baada ya mkutano mkuu wa Young Africans kutamatika ni kwamba tayari GSM ametenga fedha za kuanza kwa ujenzi huo, na tayari mchakato wa ujenzi huo utaanza siku chache kutokea siku ya hapo jana, kwani kilichokuwa kinasubiriwa ilikuwa ni hati ya eneo la kujengea uwanja na hati za maeneo mengine mawili ambazo Young Africans walikuwa wanatarajia na kutamani kuzipata, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kweli kweli baadhi ya program ambazo zilikuwepo maeneo ya Jangwani kuhamishiwa kwenye maeneo hayo mengine, kwa sababu ujenzi wa uwanja utachukua eneo kubwa
katika makao makuu ya klabu hiyo. Hivyo kama ulikuwa ni moja kati ya wadau ambao pengine walikuwa wakiuliza na kutamani kujua nini kinaendelea kwenye swala zima la ujenzi wa uwanja wa Young Africans, nikupe taarifa na nikujuze ya kwamba tayari hivi sasa, muda wowote kuanzia sasa, Young Africans watakwenda kuanzisha ujenzi wa uwanja wao, na tayari Ghalib Mohamed Said GSM amekwisha kutenga fedha kwa ajili ya kuanza kwa mchakato huu. Sasa ni lini mchakato utaanza? Hilo pia ni swali jingine ambalo hata mimi sina majibu yake, lakini nitaendelea kukujuza kila ambacho kitakuwa kinaendelea kujili na kila hatua ambayo Young Africans wataendelea kuipitia. Nafikiri siku za hivi karibuni tutakuwa live kutokea eneo la Jangwani, na tutatazamia na kuangalia nini ambacho kinaendelea pale na nini pengine ni hatua gani ambazo zimekwisha kuchukuliwa. Cha kufanya wewe, hakikisha unaendelea kuwa karibu na channel yetu.